Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wakati mwingine tena, kama ni mara ya kwanza unatazama Mr. Hub, ningekushauri usubscribe ili uweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na tiba za vitu vya asili visivyoonekana kwa macho, yani tunazungumzia dawa za asili. Leo tutajifunza jinsi ya kumaliza tatizo la mashtaka ama kesi. Tunasema kwamba kuna watu wengine wanakuwa na kesi au ndugu zao wapo na kesi, kesi zingine za kusingiziwa, zingine si za kusingiziwa, ni umefanya kweli lakini umefanya kwa hasira, unajijutia lakini huwezi jua jinsi gani utajinasua kwenye hiyo kesi. Sasa leo nitakupa njia nyepesi kabisa ya kuweza kujinasua kwenye hiyo kesi. Cha kufanya, utachukua karatasi nyeupe, utachora nyota. Nyota itakuwa na pembe tano, halafu katikati ya hiyo nyota utachora jina la yule mtu ambaye ameshikilia hiyo kesi, yani yule ambaye yeye ndo anasisitiza kwamba wewe lazima uende ndani. Halafu katika kila pembe ya hiyo nyota utachora pia, utaandika majina ya watu wale wengine pia wa upande wa washtaki. Hii utafanya kwa kuandika wale wenye kesi ama unataka kuwashtaki. Kwa hiyo ndio hivyo nafanya. Ukimaliza kuandika hivyo, basi hii inatakiwa ufanye siku ya Jumamosi, mchana wa Jumamosi ama mchana wa Jumanne ndo siku nzuri ya kesi, lakini Jumamosi ni nzuri zaidi kwa sababu ndio siku ya kuua vitu kama hivyo vya hatari hatari. Ukimaliza utachukua dawa ya mtu inaitwa mkatakesi, wengine wanaita mvumanyuki, wengine wanaita kirunja hukumu. Kwa hiyo utachukua kipande, utaanza kwenye karatasi na utakunja vizuri. Unakunja kwa maana hivi, kuua wewe ni kirunja hukumu, wewe mkatakesi. Nenda kaikate kate hii kesi, kata mioyo ya hawa watu mnaokaa nao hapa, wasiwaze tena kuhusu hii kesi. Baada ya hapo utachukua kuku, kazi inafanywa kwa kuku, inategemea kwa ukubwa wa hiyo kesi. Unaweza kutumia kuku, unaweza kutumia kichwa cha kondoo, unaweza kutumia kichwa cha ng'ombe, inategemea na ukubwa wa kesi na uzito wake. Kwa hiyo hii nitatumia kuku, utaiweka hiyo karatasi kwenye kichwa cha kuku, lakini hakikisha asiimeze hiyo karatasi. Yani huyo kuku akachinje tu kawaida kama chakula, bismillahi. Then halafu wewe utachukua kile kichwa ambacho ndani yake kuna hiyo karatasi. Utaenda kwenye makaburi, utaenda kulifukia juu ya kaburi. Hapa mimi nafukia chini kwa sababu ni nafanya kama elimu kukupa wewe kama funzo, simfanyi mtu kwa sasa hivi, lakini wewe utatakuwa ufanye uchifukie juu ya kaburi moja wapo hapo, alafu ndo unatia nia zako wewe uliyekufa hapa. Kama unaendelea kuwepo duniani, basi na hii kesi iendelee kuniandama au hawa watu waendelee kunishtaki, lakini kama wewe umekufa na mambo yako yote yamekufa, kama ulivyolala hapo, basi nataka hii kesi pia ilale, ife na ipotee, isiamke tena. Na wale wote ambao wanakuja kunishtaki mimi, nataka vivuli vyako viwaendee, vikawasahaulishe, waendee na mambo yao. Kwa hiyo ni hivyo, kama una shida tuwasiliane. Asanteni.